River kwenye uchaguzi uliopita imeendelea katika mahakama ya Malindi. Kesi hiyo iliwasilishwa na mahakamani na aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo Useni Dado, ambaye aliupinga ushindi wa gavana Dado Godhana. Shato Kareria na taarifa hiyo. Baada ya uchaguzi wa Agosti 9 kufanyika na matokeo ya gavana ya kaunti ya Tana River kutangazwa na tume ya IBC na kumtangaza kuwa Dado Godhana, aliyekuwa gavana wa awali wa kaunti hiyo Useni Dado, aliupinga vikali uchaguzi huo na kuelekea mahakamani. Akifika mbele ya mahakama ya Malindi kujitetea, Gavana Dado kupitia mawakili wake alieleza mahakama kuwa aliushinda uchaguzi huo kihalali. Hata hivyo, aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo Useni kupitia mawakili wake alieleza mahakama kuwa kulikuwa na wizi mkubwa katika uchaguzi uliopita. Useni alieleza kuwa jumla ya hesabu za kura kwenye fomu 34A na fomu 34B zilikuwa tofauti, akieleza kuwa baadhi ya masanduku ya kupigia kura yalikuwa yamefunguliwa kwa wakati usiofaa. Kesi hiyo itaendelea baada ya pande zote mbili kukamilisha kuwasilisha ushahidi zaidi mahakamani. Shadrack Kareria, Look Up TV. Namasana.